lishe ni jambo moja, lakini kama akina mama wajawazito kwa mfano wanapata lishe, lakini mwisho wa siku wanaenda kujifungulia wapi? Watoto wamezaliwa hawajaenda kliniki, mnapimaje swala la lishe? Mama ni mjamzito, haendi kliniki kweli kuanza yale kupima kliniki kwa zile hatua za mwanzo, na wataalamu wetu wa afya wakao wanatoa maendeleo ya mama pamoja na mtoto. Component sasa ya lishe inakuwa kama inakatika hivi, haina ule muunganiko wake. Unaenda kule vijijini, mama amejifungua mtoto, anapata complications. Akishapata shida, amekaa zaidi ya siku 4 au mpaka siku 5, wengine mpaka wiki nzima, akianza kupata shida, iwe yeye au mtoto, ndio sasa anaanza kukimbia wapi? Hospitali. Akifika kule hospitali, hali imeshakuwa ngumu. Sasa ukianza kuhesabia vile vifo, either vya mama au vya mtoto, vinahesabika kwamba chanzo chake pia kinaweza kikawa kiko kumbe sio hilo. Kwa hiyo kama tulivyoongea kipindi kile, lazima kusisitiza ule muunganiko wa watu wote, afisa utendaji wa kata, afisa utendaji wa vijiji, wataalamu wetu kwenye huduma za afya, maafisa maendeleo ya jamii kwenye vijiji vyetu, kufanya kazi kwa muunganiko, na hasa kutoa elimu kwa wakina mama wajawazito. Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023 tumefanya kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe. Mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye pia amehudhuria. Lakini pia katika kikao hiki tumezungumza mengi na maelekezo pia yametolewa na Mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni Mkuu wa Wilaya. Katika masuala ambayo tumezungumzia ilikuwa ni pamoja na watendaji wa kata kuleta taarifa halmashauri kuziwasilisha kwa wakati, na pia kuangalia zile kata ambazo pia zina changamoto ya kuwa na watoto wengi wenye utapiamlo mkali, kwamba zipewe afisa lishe pamoja na timu yake wakatoe elimu ya lishe kwenye maeneo husika ambayo na hiyo changamoto ya kuwa na watoto wenye utapiamlo mkali kwa idadi kubwa. Lakini pia kwenye kikao hiki tumezungumzia pia wakina mama wajawazito kupewa vidonge vya kuongeza wingi wa damu kama fefo, ambazo pia zinasaidia sana katika kuongeza wingi wa damu kwa kina mama wajawazito, ambapo pia tumezungumzia umri wa mimba kwa kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki, ambapo tumewashauri na kuelekeza kwamba tuna viashiria ambavyo vinafuatiliwa katika utoaji wa huduma kwa kina mama wajawazito. Kiashiria kimojawapo ni kiashiria cha umri wa mimba, kwamba mama anapojigundua kwamba yeye tayari ni mjamzito, basi anatakiwa auzulie kliniki. Si kwamba tu labda baada ya miezi 3, 5, 6 ndo aende kwenye huduma za kliniki. Hapana. Mama mjamzito anatakiwa pale tu anapojigundua yeye ni mjamzito akahudhurie kliniki, ambapo kwenye kliniki kule anaenda kupata huduma mbalimbali ikiwepo huduma ya lishe, anapewa elimu, lakini pia anapewa na vidonge vya kuongeza wingi wa damu ambazo ni fefo.